machache kabisa. Kuna vitu ambavyo duniani hauwezi kuchagua. That is the willing of God. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Kuna vitu ambavyo huwezi kuchagua. Kuwa mweupe au mweusi ni mapenzi ya Mungu. Kuwa mfupi au mrefu ni mapenzi ya Mungu. Kuwa mwanaume au mwanamke ni mapenzi ya Mungu. You will never change. And you will never choose as well. Umejionea shaka kwa sababu ya weusi wako. Umeanza kutumia mkorogo. Lakini si kwamba mkorogo utaondoa weusi wako. Unakuwa wa madoa doa tu. Kuna watu wanaonielewa hapa sawa sawa. Uko ni kuvurugwa. Uko ni kuvurugwa. Leo tunazungumza juu ya mashoga. Huwezi kuchagua kwamba uwe na sex ipi. Never. Na vitu ambavyo mwanadamu huwezi kuchagua. Umezaliwa mwanamke ni mwanamke. Umezaliwa mwanaume ni mwanaume. Boy, boy, girl, girls. You will never choose. Huwezi kuchagua. Ukianza kuona unaanza kuchagua, umejionea shaka. Huwezi kuchagua. Mapenzi yako yatimizwe. Your will be done on earth as it is in heaven. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kuzaliwa kuwa mwanaume hakutokei hapa duniani. This is the value of gender. Thamani ya jinsia haipo duniani, iko mbinguni. Na ukiwa duniani, you will never change it. Nilienda Marekani na nikakutana na watoto wa umri mdogo wa shule. Naambia, "Hi boy." Anasema, "No, no, no. I'm not a boy, even a girl. I have to choose myself." Nitakapofika miaka 18 niweke kiru mpaka afike miaka 18 ndio atakapochagua kama yeye ni mwanaume au ni mwanamke. Ndipo dunia ilipofika leo. Malezi ya kuambia watu huwezi kuchagua. Pia huwezi kuchagua familia ya kuzaliwa. You will never choose your mama or your daddy. Hata kama umezaliwa na lijitu likorofi, that is your daddy. That is your mommy. If you want, if you like. Kama unataka au hutaki, huyo ndiye baba yako. Na hauna mtu wa kujani, uwezi kumchagua baba yako, uwezi kumchagua mama yako. Walivyo, ndivyo, walivyo. Wamepinda kama dawa ya mbu, ndivyo, walivyo. Wanaangalia namna gani vipi, ndivyo, walivyo. Uwezi kuchagua baba, uwezi kuchagua mama, umezaliwa hivyo. That is the willing of God. Hayo ni mapenzi ya Mungu yasiyozuiliwa duniani. Sasa unaweza kuchagua baba yako. Yaani kwa mfano tungepewa nafasi ya ndio maana nasema hizi mnayosema ni haki za binadamu za kuchagua sivi. Ungeruhusu watu wachague pa kuzaliwa? Woi. Kama kuna mtu angebaki kwao. Yaani sijui kama nani angebaki kule kwenu kule ambako hakuna hata mtu akupiga picha. Ungehamia mahali ambako pana public figures. Maraisi hivi humu ndani ndio ambayo unasema baba yangu ni president wa awamu fulani, mama yangu ni mama fulani. Ha? Unafikiri yule mama yako pale ambaye hajui saa. Usingetaka. Yaani hivi mimi kabisa nipewe uhuru wa kuchagua. Mimi ningechagua kule marangu, kule Kondeni Matala. Njenge suko. Na kichacha kwenda huko. Mimi ningechagua Washington DC. Alafu ningeambiwa chagua baba, ningeangalia president wa maana pale Marekani ambaye alikuwa na impact ya dunia. Ndio ningechagua ngoma hiyo niende kule kwao. Nikakae pale sebuleni hata niangalie mpira angalau kipindi kimoja cha angalau. Alafu nisikie hata li president kama lile linakuja linaku hug yani. Hello my boy.
Haiokei. Ungejisikiaje? Alafu nakuta huko umezaliwa na libaba ambalo weka lete maji. Come on. Akikuita na tusi. Wewe ungekubali kuzaliwa humo? Wengine wangetafuta angalau wazaliwe kwa askofu. Mkuu wa kanisa Dr. Frederick Shaw ambaye kila siku maji umeleta mwanangu, hebu yaombe. Kuna mengine ukileta unada. Kama simama kwa miguu yako. Pigie Jehova makofi mengi. Hallelujah.